nengetwa na tuto to mi. Ni matikila maundu ma hasla. Ni mukuli ya kwa andai. Ya tupe tukike chao BBI tupate constituency sito. Mutapitisha BBI. Mutapitisha BBI. Sisi tumefanya public participation yetu hapa. Inayo ikawa public chao. Na tumeamua kwa umoja tutapitisha nini? BBI. Hebu tuonyeshe na mkono tutapitisha BBI.